kitambo aliwahi kuwa kocha msaidizi katika klabu ya Gor Mahia nafikiri mwaka wa 2019 hatari kwenye mlango wa Gombe nchini Kenya kama kocha mkuu wa Homeboys inaleta moja nzuri kichwa bado tari damdam kali alele Bokhungu inasimama Bokhungu inachemka Agwanda anarusha kwenye kijisanduku kichwa kinalia pigwa shuti ifara Alma Musra esto desie inaletwa ile hatari kwa goalkeeper adaka vizuri kabisa hapa Faruk Shikalo alikuwa anajisafisha hapa Emery Bayisenge